Nasemanga hakuna wapokoto warembo ama hakuna handsome men in Pokot. Yes. Mnaona aje huyu? Mm. Eh, na mapengo. Mnaonaje? Eh? How do you see me? Eh? Hebu angalia mapengo. Mnaonaje? Haitaji hata wale, nini. Wale warembo wanasemanga mimi si handsome. Eh? Mimi si handsome. Hebu angalia hiyo nini? Your height. Sahi imeenda. Imeenda bwana. Imeenda. So yeah, irudi. Kama wewe ulikuwa unafikiria je wewe unapata boyfriend handsome. Sawa hiyo sisi ndio tuko. Hata wewe. Mambo vipi? Una feel aje kama uko na mimi? Wewe, ndio mtu na nyoka ramle to mitan, mita kau, kyore la kau. Mita ngote remo sete, eh? Ngote remo gaya. Ngote remo ga, ngote suta muka. Age ta suta wari. Mita ngusa ta injo ya le sing. Ngote ba kita. Ai ngote ngusai. Ai ngote ka ta. Ya? Kita ka ta. Ai. Ngote mo ta ngo deep. Nene? Ngote mo ta ngo deep. Ai ngote ngote pita tit to. Ngote bi dai. Ai. Naman. Nema ga baye ga ga swan. Ah, banda ba te ngote jilai. Angkat je lah badan betul engkau tu. Oh, kucil lo terendah kucil lo ne. Aku je, jangan kau lagi. Aku je, nak ne. Kita kucil engkau ter. Eh.